Caminhamos. Mlango ifungiki, imekataa kufunguka, umefanya nini? Nimewalipa pesa mingi sana. Nijaribu hii mlango ingine. Ah, ni sawa. Hata ndo naambia mrembo yangu asistuke, asihangaike. ni hii hii. Kwani kuna shida? Jaribu kufungua. Fungua kisha wewe. Sawa, wacha tuone. Nakwambia ni hii. Mlango ni hii. Mlango nataka kuenda. Mlango ni hii sasa. Sasa hii ndio mlango niko na kwambia. Sasa ni mlango. Ni hii mlango. Mlango yetu. Hii inafunguka tu sasa. Nikifungua tena. Nifungue. I'm going to go to the house. Sasa hivi vitu kidogo kidogo kama inataka kukasirisha. Kitu kidogo kama kidogo hii. Hii hata naweza ita mtu akanywa kuja nifungue tu. Sijali. Sijali. Acha nifungue. Naona uko sikio. Ah, fanya hivi. Acha ni kama manager alibadilisha hii maneno mara moja. Kidogo tu. Kidogo tu. Kifo. Kivu nimelipa fare 2500 mwana hiyo ni safari yote alafu kimlango nataka kufunguka. Tuko kwenye ghorofa uliniambia. Tuko ya juu kabisa. Sisi tumekuja juu. First floor. Sawa. Mwachangu. Wachange hivyo bwana. Nilikwambia ninataka kuanza kulipa malipo ya uzeeni. Naona ni kama nimeanza kuzeeka. Hata si hapa. Ni first floor. Sisi tulipanda instead. Usijali. Don't worry. Mimi unajua nimechoka mkuu. Sawa. Usijali. Nitakubeba. Panda gongo. Sikasirike baby, ni hapa chini. Okay, ni sasa. See you first.
Kwanza naona kwani ni siku ya chapati.